us to verify what the family were telling us. Apparently, there were no books in the OB. Their names were not there. We were referred to the HCC. Unfortunately, we were not able or were not allowed to see them. So, and we don't know what's happening. And actually, the question we beg to ask as Haki Africa is, being Muslim a crime? Why are they being discriminated? I know any other Kenyan who is aggrieved, who goes to the street and get arrested, they're taken to a normal police station and charged with demonstration. And again, even under our constitution, picketing is allowed. So why were they taken from Kilimani to the ATPU offices? So we condemn this act, and we just call on the CS, Interior, just to release these kids unconditionally. They're students, and this is a family right here behind us. So we just invite them just to speak to us and tell us what happened. My name is Fatuma Edin Isaac. I'm relative of the one of the kids who are shiko. Watoto wetu walikuwa naenda kusherehekea Idi on Thursday. Walikuwa watano. Walishikwa Urupa, tukaambia watu wamepelekwa Kilimani, tukajaribu kuwafuatilia Kilimani. Wakatolewa hapo na watu wa HPU, wakapelekwa kwa Antitera. Watoto wetu ni student, hata nikiwaonesha. Huu ni mtoto anafaa kuregister on Monday. KCSE. Wanasema wamechukuliwa wakapelekwa hapo, wamewekewa hiyo kitu ya kusema engage in terror. Sisi watoto wetu si terrorism. Kukua Muislamu Kenya ni haki. Mimi ningetaka Nurdin Haji, Bwana Matiangi, wajaribu kuingililia hii maneno. Watoto wetu ni wadogo na wanasoma. Wamefungiwa huko karibu hizo siku zote mpaka leo hii. Tukienda kuongea nao mpaka usumbuliwe ndio uongee na hatujaona watoto wetu. Watoto wanafaa kusoma, nani watoto hata wajai commit crime. Tungetaka serikali ya Kenya ingilie kati na Nurdin Haji aone kukua Kenya, kukua Kenya Muislamu kweli ni haki. Huu ni mwanafunzi anasoma shule. Kuna wengine wako hapo ndani ni wanafunzi. Walikuwa wanaenda kusherehekea. Hatuna uhuru ya kusherehekea sikukuu yetu. How are you talking to them? How are you communicating? Okay, tukienda hapo hivyo lazima usumbulie ndio uongee na watoto. Kama leo Miss Jona ndugu yangu. Tukienda huko Kilimani wanatuambia ati sisi tuliwashika. Tujui watu wenye waliwashika endeni huko Antitera. Antitera ukikuta unakalishwa kwa 3 hours, 4 hours ndio uone mtoto wako. Kwani watoto wadogo wamecommit crime gani kwa hii Kenya? Nao ni wanafunzi wadogo. Mimi ningetaka serikali na watu wote wanahusika na haki ya watoto waingilie na haki ya Uislamu Kenya. Maleta na Halima na Halidali. Ndugu yangu ni mmoja ambao ameshikwa. Alishikwa siku ya Alhamisi town. Hata kwenda Kilimani tuliambiwa alikuwa kwa demonstration, ndio alishikwa. Tukangoja hapo until 5, akapigiwa na polisi wa Antitera, akapelekwa HPU unit, akakulizia, wakasema walikuwa kwa demonstration na walikuwa na t-shirt. Sisi kuuliza watoto wakakataa, wakachukua hizo t-shirt zao na wanaendelea. So leo tumeenda pia wakatuambia, wameambiwa walikuwa engaged in Antitera, of which hao walikuwa wameenda Idi. Ukiuliza from the OCS mwenyewe alituambia, walikuwa engaged in demonstration. So tunashangaa, how comes, kama walikuwa kwa demonstration, how comes saizi wanaambiwa na wanataka kwa shika na tengo la terror, na ambao ni watoto wadogo sana. Children, the oldest there are common 22 to 23 years. Watoto wa shule. Sisi tungetaka serikali ingilie, Nurdin Haji, Matiangi, watu waingilie, watusaidie. Your parents, you are suffering as Muslims in this country. Thank you. What are all their names? Mmoja anaitwa Abdulaziz Mohamed, mwingine Mohamed Adan Isaac, Abdulrashid Daud, Ismail Hussein Bilo na Ali Said. And the age between what you know? The smallest is 21, the oldest is around 25 years. How are you contacting them? How do you know where they are? Okay. Si ufika pale Antitera, wanatupea chance ya kuongea nao. After staying for more than 3 to 4 hours, unapewa chance ya kuongea, only 2 minutes. That's it. Ukiuliza how the investigation going, they're telling you. Tunang'ang'ana tu, we will tell you, that's all they can get. Nothing. So you've seen them? Yeah. And where were they? Yeah, they are the CPU. The question that I want to ask,
kwa nini walivalishwa tags za anti-terror after walishikwa in the demonstration? That's the question we want to know. And watoto wa shule, kama walishikwa na demonstration, they wanafaa wachajue with that act of demonstration. A constitution ya Kenya inakubali watu ku demonstrate. And they, kama walikuwa wana demonstrate, wangefaa wachajue with demonstration. Sasa ukuje ushikwe demonstration, baadaye ukuje charge za anti-terror. Why? Na hiyo kuna maisha mara nyingi. And their kids not for school. What will be next for them? So what day did you last see them at APC? Today. I saw my brother today, yeah. I was there today. I talked to him and he told me, that's why he told me in the Valisha attack and I can be engaged into terror. And he was in town. Up on Hulu Park. But as a Muslim, we don't have right to talk in the city. It was Eid. We have to celebrate. I think she has, you know, the mask, yeah?